huruma yake ya kufanya wote Mkenya wote nitanisema kianisema shida lakini takufa tangu usina mtu yote nisaidia Mkenya wote nisaidia nisaidia ni Anjiri Mwaura kutoka Limuru niko Saudi Arabia Kuriad Boda Saudi Arabia na Jordan ajentu wangu ni Eva Kambo kutoka Nairobi Accra Road lakini waumia nja inaniua mtu yote ako karibu anaweza nisaidia kimunisema sai niko kwa choo ndio na rekodi sababu kipatikana na mfono watachukua we msiwache ni kufia huku Wakenya wenzangu mniokoe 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 mniokoe.